Yeah, South Kamati au sio? Inspiration yangu kutoka kwa Jaba na Ngwai, walai content sinaga lakini kiseti mubi recap bishop sometimes. Na story ya wife mimi sinaga wife, Musa Paul Makeki sambo na nilai. Oji ni mnoma lakini alichoma hiyo mita nilijua na English Eli my guys kufanya hiyo challenge pesa studio nilishika Mangwai. Hebu jiulize mbona mimi ni ngori? Hebu jiulize mbona mimi si boring design nili pull up, nili reload, nilishanda warazi na line. Super ni mfana napenda gawine na sio wine pekee anapenda kuwine. Sambo na my guys machoja mko fly na mna taganja kupanda kindege walai. Soon usarufu ya iPhone hata ikiwa ndani ya mfuko. My ninja, mbona unadai wo na umeshindwa kufika bei ya mzinga? Salute to my fallen soldiers, walinyuria juu ya ujinga. South Kamati au sio, it's a boy Ferron Chronicles. Lazima ibambe, man. Buda, awase, wanasikia rufu ya iPhone hadi ikiwa kwa mfuko, Buda. Shikia hii stafu. Sunu sarufu ya iPhone hadi ikiwa ndani ya mfuko. Umedis nani, Buda? Oji. Buda. Oji ni mnoma. Hata kuhehe. Big up Oji, lakini wache kutuhoji. Hata kutuhoji, Oji. Buda, unakachua pia umoi. Nani, kwa vuruga? Mwe pigwa square mbili tatu. Na, mimi, kupigwa ama kupigana. Nishaipigwa kweli. Tushaipigwa kweli. Je, ama nenda kwa wewe unataka ni okay. Je finyia mtu proma. Kufinyia mtu mara kadhaa. Actually tunaongelea story ya kufinyiana bethe. Kuna boy nilimfinyia hapo hivyo nini alikuwa anaitwaje? Alinipoteza kitabu yangu ya English ya late. Sasa alikuwa anachopi English. Ulikuwa soma English? Bro mimi ndo nilikuwa mrevu. Yo ni wongo. Million guy. Hebu uliza mzee wewe. Uliza kila wongo. Cheki mimi nilikuwa na nickname high school. Na unajua vile kuna hoga na sijui kwa kijaka tunasema ngaja kager ja ugenya eh hiyo vako mimi nilikuwa naitwa jagedo jagidurai hata wasewenye wananikumbuka like from back in the days kutoka nitoke mahangs pale ra boys niende St Peter's Rambula. Hiyo jina nilitoka nayo because those times za funky nilikuwa na tesa look mbaya. Jagedo. Look mbaya. Kuna tesa. Warembo na confuse. Inafanga hivi. Ah si look za ICB. Sasa unajua pale high school tulikuwa tuna wanyama kama mnadunga kolombo kwani? Kolombo ni nini? Au juko kolombo? Ah, kwani unasoma shule gani by the way? Hii ni shule gani umevaa? Hii ni shule. Hii ndio shule ulisomea? Ah, hii ni kwa mia mtu nimeomba. Ni mafans. Kolombo ni? Kolombo ni longi fulani ulikuwa unaenda unatafuta gikosh. Mbaya. Yo ulikuwa unakunywa eh ushawahi kunywa maziwa mala eh ilikuwa tamu kushinda maziwa unakunywa ilikuwa lombo ilikuwa longi fulani hivi ulikuwa na haikuwa na zile za nini za shule ilikuwa zile mastrips kama zile mastrips fulani hapo hiyo iko tu hivyo kama zile za kina Macmendez zina kaki design kaki hivyo na ni kolombo longi mbaya yani umegonga don't touch huko chini kuna vile sana dada sisi shule yetu unaona anga vile wasa drill over kama longi bagi hivi wasa tu yani hii ni era Sasa shule yetu ulikuwa ukifinya hiyo St. Peter's ukifinya hiyo longi fitting na kuletea ngori. Sasa tulika mnaova kwa unaipiga fly yako ama zile. Zile za bulo, vintage, bulo. Zile za hizo enzi. Sasa mimi nataka nikurudisha back pale tukiwa Mahangs. Mahangs kuna boy alikuwa anaitwa Chief. Kwanza big up boy alikuwa anaitwa Charles, my best friend ever. Sijali anatanga wapi, alikuwa anajua kuchora sana. Ni ule mse mwingine mwambia nataka unchore graffiti, unchore nini na nini na nini. Alikuwa anachora fiti. So kuna boy alikuwa anaitwa Chief. Bado alikuwa best yetu but tulikaa mtukakosana. So tulikuwa tumekea na gawa 10. Ah sisi juu alienda gawa 10 ilikuanga. 10 ni ile kukunjana. Mimi ni baddest. Mimi ni mgori. Unanipata? Mimi nimetoka. Mimi ni wanakanai na hii pia alikuwa nai. So tuko pale. Sasa tunakea na ile vako. Mimi ni tough. Unani get? Ah tani wote mlikuwa nai. Na wale mmoja ago sana lazima tumse akwe representing. Unaelewa hii story. So some kiwa wile iwezi. So Stima tuli hiyo days jini ni yani tulikuwa tushafika ile point yenye tunadai kuvaa vana tu na hiyo sio hapo hadi mlifika aje hapo nani chief alikuwa anajiona sana nini alikuwa anajiona yo sana actually as into we say okay said ni kubonga mbaya ama nini sikuwa napenda vibe yake unanipata usikuja kunipiga sasa mimi ni msembigi tunadhabonga tunadhamalizo ngori but nililose nilipigwa but family nilipigana good only nyarasho usiki Stima zili lost your time tulikuwa daro moja pale form 1 east form 1 east nilipigwa mse
sijui nilipigwa na nini, sijui nini ilifanyika, hii mdomo ilitaruka, ilipasuka. So mwisi kusikia nina mwja mpigana nina nina nini. Tema nina nenda kuwasha. Sasa nimevaa vest fulani ya white. Niko na damu. Zile zine tulikuwa nengia nazo chuo. Mimi nilikuwa nga. Mimi shule nilikuwa nazoza. Kuna zile damu za. Nilikuwa nava makabuti. Makoti fulani. Makoti hizi. Mablaza. Yeah. Nyangu ilikuwa kabuti. Na ilikuwa nabaji. Blaza zilikuwa za ma prefect. Ni shule yenyu, shule yenyu ilikuwa mambwakni. Sasa na sisi shule yetu ilikuwa wase wame nini another level. Unanipata? Kila mtu alikuwa anadunga blazer. Yeah. Hey. Kila mtu alikuwa anapiga blazer na windbreaker pale ndani. Sasa unapata mimi blazer yangu ilikuwa na kaka kabuti ile design na iko na logo ya Mahangs. Mahangs ilikuwa shule ngori. Maliera boys ilikuwa tunapelekana na kina Yala, St. Mary's Yala na hapo kando kulikuwa na Sawagongo, Sawagongo boys. Buda tu alikuwa anatafuta hizo jina Sawagongo. Maliera. Man, crazy. Actually, ukipata mtu huyu unafaa upeleke hizo shule. Ukitaka wakuwe successful kama mimi nimesoma vibaya sana. So, sasa chief Stima zili lost. Kwa hiyo daro nakumbuka. Tulianza kupigana, tukapigana hivi Stima zika lost. Na vile Stima zilirudi movie ilikuwa ishaisha. As in movie. Like kupigana. Ngoja mko mpigania nini? Sijui. Second event nimeema but ilikuwa ni beef. Beef ilikuwa chakula. Ayezi kwa chakula. Aisi chuo tulikuwa tunapigania chakula mbaya. Mapigana chakula kwani mkwani mkonga. Avocado umekuja ume. Shule yenu ilikuwa Machakos. Mapigana nini hiyo njaa kulikuwa na njaa. Ai machaa si ni wasema machaa buda. Nimekupea avocado umeingiza vibaya. Vita. Nini kuingiza nini? Yaani nimekupea avocado uchuni alafu umeovachuna. Yaani umechuna zaidi ya yenye inastahili. Eh, sio avocado ilikuwa gold bro. Mimi ni cho avocado labda sijui. Hadi siyezi kupea defect wingine. Eriyo niwe. Edi nintiche salamu. So chief. Alikuwa nituwa chief. Jinaki ilikuwa. Yuwa ingini ilikuwa. Mintu chitu kwa tunamjua chief. Hadi wase wengi wanya tulisama nao. Uko maliera uko. Mi maliera nilisama kama I think. 1.5 years hapo. Nikatoka nika transfer. But wase tulisama nao alikuwa gaja mafulani ila kuna mwili. So aliniva. Chief mwenye alikuwa miyame. Jaya alikuwa na mwili. Na mini ilikuwa mkonde lakini ilikuwa na jitambua vibaya sana. Sasa. Tukapigana. Hapa hivi kando nilitaruka. Manze hadi wezi amini. Najua sisi ule mse mwenye alinishona hii mdomo. Nilishona hadi ilienda hivi. Tumtafuta testify. Daktari, sijua alikuwa anajua nitakuwa msanii in the future ama ni nini. Ali nika alikuwa ametuma tu na Yesu. As in alicheza mdomo ikarudi tu vile inastahili. Man ni ukweli. Vule tu that's hiyo ni story ya magofu. Siwezi kuruhusu nishike mdomo but labda ingekuwa ni mrembo ningemruhusu. Ingekuwa mrembo ningemruhusu anishike kiasi hapa asikie kuna kao ugumu fulani. True. Lips zilidunda. Hakuna kudunda ilitaruka like hakuna kudunda ilitaruka. Yaani ungeniona vile nilikuwa nakaa bro. Siku nadhani kama sura yangu itawairudi sura yangu. So yo siku kwenda tu hivi. Kwenda tumepigana nini alafu naja nabaki mbehepa wote mmesafisha rada ndio. Ngori siku ya lakini obviously na message ilifika huko. Na tulikuwa na prince mwingine mrazi. Kichwa mbaya. Alikuwa anaitwa Oyondi. Oyondi. Oyondi alikuwa mjama alikuwa jitu. Principal Oyondi. Oyondi principal Mr. Oyondi alikuwa jitu. Mazenga. Na sasa deputy alikuwa anaitwa thumps yamba. Buda hizi majina. Thumps yamba naye alikuwa ni kama walichukua tu hitman wakamuingiza kazi. Walienda military wakatafuta mtu. Thumps yamba kwenda mplani nimelala chini amenitembelelea kwa mahaga. Just like punishment ilikuwa mkifanya makosa mnalalishwa hivyo. Ile ilikuwa ni kazi dini ni slavery ama ni tumelalishwa wase karibu 30, 50 hivi. Anatambia juu. Kwa mahaga. Na mguu. Kiboko. Ule anakupiga mbele ya mzazi wako bro. Ni serious your design. Vita. Kama umefanya makosa ya tambu ya di mzazi wako. Anaza kupiga adi wa mzazi wako. Sipa chungari yangu ni gani. Sasa tu nikupe story moja moja kwanza. Sasa na yo mdomo kushona yo mdomo. Gini ripale kwa osi flani. Yo usi kutu. Man, hizi lips zili kamzika vura. Siku hadi nakula hadi chakula iko na salt, hadi chakula tu hadi. Nina nikashona nikaikiwa kibandage. Alafu sana joko na kibandage kwa mdomo, hujui itakuwaje. Bandage? Kitu fulani kia white kibigi hapo. Na, you know, to make things funny,
Chief nilipatana naye the following day, nilikuwa na expecta kwa yeye nikiwete. Mimi alikuwa hata alikuwa anakaa jaguzwa mahali. And I swear wala kirere wapi? Nani? Nati? Ulipeleka kirere wapi? Wom say ningempiga but I think alikuwa tuna tactics pia tu zake za ku. Sielewi but ulizimiwa ta. Well, chief mali huko, if you are watching this, karibu ni haribu sura bana, haisingekuwa msanii bana, lakini wewe washule wanafunzi wenyewe kwa system bana, msipigane ovyo ovyo, mnadharibu bana, mnachoma rada bana, lakini alinivaa yani, I think from hapo sijai lose fight, na pia kupigana si pia sipo kama unaona za sema aje. Ah, vita si fit by the way, but moments za shule, say for example ka Malira boys, mahangs ilikuwa shule nyingine, man nilikuwa na ingega tu ile, actually hata nikiingia, big up my dom father, huyu mwingine nimesahau jina yake, kulikuwa na mwingine alikuwa ana nini, ulikuwa na dom father tena? Kwani nyam kwa na dom father, kwani wewe ulisoma wapi bro? Hey buda chuo yetu jo. Dom father ndio ulikuwa na mzae. Alikuwa anaitwaje? Akiona yeye atakumbuka, akiona anafanya pale kwa comment section. Asema mimi ndo nilikuwa dom father wako, anikumbusha jina yake, nimesahau. But kulikuwa na mwingine mrefu, sijui alikuwa alipewa bed extra. I think alitengenezwa kitanda nyingine. Wewe nani tole? Saizi anakwenda tole. Sasa ni legendary mbaya, basketball mkali sana, na mimi upana na naye sana places mingi, na ananidenganga tole wewe kwenda sana. Asin tu yeye ni, na mimi namjua vizuri, yeye urefu wenzao. Tole mazee alikuwa mdaki vile, alikuwa na saiza kwa na Madrid bana, yeye pia alikali kwa dom father wangu pale nikiwa Madrid boys. Sanide nilikuwa naitwa Sanide. Sasa chizi wadogo form 1 nilikuwa naitwa Sanide. Sanide san. Oh, Sanide. Sanide ama Sanero. Unanipata? Eh buda niko na majina. Alafu ukitaka kukuwa na dom father ule mnoma kabisa, mwenye atakuprotect na ni mwenye kukuwa rank ya juu, kwa na shopping ile box yako ukiingia shule iko, make sure shopping mpin na box, box kwetu imejaa ufanya. Mimi madhango alikuwa na set pa tena pale shushu yangu pale ananiwekea maomena hivi. Ulikuwa na umena chuo? Nyezi tulisomea ilikuwa inaitwa Sublwenya. Wewe ulisoma shule gani? Wewe ulisoma shule gani? Ingine hapo macha buda. Oni wa macha. Wasi wa huko ushago kwetu huko si account wana na way story. Kulikuwa na cheki, kuna kitu inaitwa Sublwenya. Wanyo wanajua wa high school. Sublwenya ilikuwa ni kitu fulani hivi, kuna ni team. Unaona hizi matini za hospitali zenye waga zinaikuwa madawa zile marefu. Zile marefu zinaikuwa hizo ma tablets. Tulitafuta team, tukakosa team ya adabu, tukapata hiyo team refu hivi. Na kama kwanza sasa hiyo team yo wanaomena inaenda na karango inakaushwa vizuri, alafu inakuwa na mafuta mengi, alafu inakanyago inakarangwa na spices, nyanya nini. Sasa hiyo mafuta ni mafuta ile ya solid, ile ambao ile mafuta fulani ya solid. Sublwenya unaweza hadi Sublwenya usikie unaweza karanga tu vitu, nyanya na kitunguu na nini, na hiyo mafuta ya solid ibaki tu hivyo. Ikiwa solid unachota na kijiko. Chakula hizo sasa, chakula zetu za shule zilikuwa boil. Mboga boiled zizi na kanisa kuna tu wazo shule kwa walikuwa watu ngora. So ile Sublwenya unaichota kiasi hivi, unaweka pale kwenye hiyo mix yako ya mboga. Wewe mboga ina shine bro. Ikiwa baridi. Sasa imekuwa spices na nini. Oh, hii mboga ya chui imechemshwa. Mboga ya shule ikiwa moto. Unachukua hiyo Sublwenya. Mboga ikiwa moto, unachukua Sublwenya. Na uchukue mingi itakupeleka tamu mzima. So unachukua hiyo nini Sublwenya, unaweka kwa mboga, una mix mboga inaanza kushine bro. Ukikulea mboga heaven, actually hiyo ndio kinilikuwa nafanya na kuna mabeshte wengi hiyo Sublwenya na mnyanyezi, big up ana bana, shosho yangu pale nini pale homba pale alikuwa na kupin tu na Sublwenya. Kwanza kulikuwa na tin moja unapoya black hivi, hii ndio mena. Fire. Alafu nyingine ya white hivi refu hivi, hii ni mafuta sasa kando. Yes, na mena, sasa ilifika mahali sasa kuna bidu tukua zinawekwa. Alifanya ma-tritration hapo, ma-practical, maka kafika mahali. Sasa tunawana hii solid ni harmful. Maka kafika mahali tukamaza kumanezi kupata hile sasa mafuta yenyewe hile. Liquid. Ikeme pikwe ikaiva vizuri na ikona maninizi na float nani hizo. Manyanya. Sasa zintu unachota tu mafuta, bro, kwa Sublwenya. Siku itu wakua nizo vaku. Wanyo wana na Sublwenya wanafawa ingie pale ndani. Siku itu likuwa tuna ma weevils.
zile ma vitu za githe maudede ma makatapila saje nini si sasa wewe kwani nyinyi mlikuwa escape from sobi boni ni kwani mlikuwa mnaenda kutesa Amsana tumalize. Mtufunge hii kitu. Man, lakini first of all before tumfunge. Mimi nashukuru sana hiyo opportunity mzee kukua. Kukaa kando yako. Una think tutafanya episode nyingine ni next week nyingine. Mimi niko na stories ndani kai nizaisha. Tutafute chief. Yo Sublwenya na faujaribu. Sublwenya. Lakini sasa unaona just squeeze already sasa tuko home huko. Wewe lakini wewe mlebe tujaribu. Tutakuja naye hapa kwa set. Recipe trap mtapo recipe ya Sublwenya subscribe next time trap ya recipe ya Sublwenya naweza boya mwen Sublwenya wa sio kama sio kwa Sublwenya sasa unawatreka aje ilikuwa kama avocado hiyo na avocado zilikuwa rivals crazy bro nakwambia mimi nakwambia hata nikwambia kitu moja shule kuna tu vitu zilikuwa tu bond kwa tuna mandazi kwa na sukari kwa na Sublwenya kwa tuna over our supplies frequent supply of avocado hadi pri ule head boy anatamwambia wewe azonto piga azonto azonto dance ingia azonto sio kumjua azonto dance alafu piga shaku bazokizo ashika Sublwenya kaliongea bubuda